4,000 pa 50 ya gaji tumba. Atuwa pesa kwanji. Kula atirika bigi hili, atuwa kutuwa 4,000 bigi. Kwa ni 40,000 mtuwa kutuwa kumazaka hili nga kutu. So natuwa kwa takufati njana. Kuli itakiruze bomari. Kusipika kuna kuli tuluko usanene. Ukapele mao. Gen chifake ndabini malipika kuli. Kwa atuwa kufutika panu. Dunila panu. Atuwa kufati njana. Kuli kore la. Ya kukani kententeni njana. Federeza sana angiri. Kumuanza mpaka na bano. Antu alandi ya federeza tumbali mozi. Kwani tumbali nalo. Drama zimezina loa mtumbali nalo. Zili kuti. Kati uzi. Deji meni mafuna muza mingi sa kuti. Epi kumuanza. Sina ende buu. Antu adangu landi ya tumbali mozi. Laini pigei. Yule ya sana angiri. Chima angaju kumasu. Deji mafuna muza mingi. Mwaguza minister. Faku wala metuma. Atitu mantu wangu watu kizani nesi minesu. Program yodi antu ati. Atipereka federeza. Wachipa. Voga mwenye fedeza atuwa tanzike. Kumwanza sida hili. Kandikuwa ntolomola. Kandikuwa kwangaziwe. Kandikuwa tulongondo. Kandikuwa nchotemi. Kandikuwa mlongolola. Kandikuwa kwa ziaya. Kandikuwa kunene kude. Kandikuwa chitungwi. Madela usia kumwanza. Kumpete. Kumdibe amenanda. Pukandu wanatua kufutiku. Ndiya kunakulusa nene. Ukali kukadunene. Akutitulucha. Kulopieza kusa nene. Kipi lisabe kunene asimilisi. Fanta anadu za kujibanga asimilisi.